pia hata waandishi wa habari wawachane na hadithi gushi na wachane na fake news. Si namna hiyo? Waandike mambo ya ukweli. Mimi ndio deputy president wa taifa la Kenya. Jana nilikuwa na vice president wa nchi ingine. So waandike ukweli. Wawache hii porojo kidogo kidogo hii. Lakini nimeambiwa na hawa watu wa magazeti ati sio makosa yao. Ati ili gazeti uze lazima uweke jina ya Ruto hapo headline ndio gazeti uze. Sasa mimi nauliza nyinyi my friends, kama hiyo ndio maneno kwamba ati ili gazeti uze lazima muweke headline jina ya Ruto, hiyo ni sawa basi tukubaliane. Lakini pia niwaulize, kama hiyo ndio story, sasa inaonekana mimi na nyinyi tunasaidiana kuuza gazeti. Lakini sasa siku ile dividend sikifika, tafadhali msinisahau. Tugawane kwa sababu sasa inaonekana hii gazeti lazima tuuze pamoja.